top Lirama, the best photographer in town. Top Lirama, ametisha sana. Top Lirama ni kati ya the best photographer mimi ninaofanya nao kazi na ambao nafahamu. Best photographer in town, Top Rama. He can be even the best photographer in town, why not? So nikipenda watu waweze kumtumia as in their photographer, yani he's just the best. Top Lirama is the definition of the best, I can say upcoming photographer, best upcoming photographer. Kwa sababu kuna wengi ambao wamekaa kwenye industry miaka mingi, lakini naweza kusema he's the best upcoming photographer. Kwa mimi nachotaka, what I can say about him ni aendelee kufight, aendelee kupambana, aendelee kuwa na determination, atafika mbali.